Mapeni nikapigia babangu. Mhm. Nikamwambia alo. Aki leo sijui kama nitakula, sijui. Akaniuliza uko na bwana. That's the question my father asked me. Kaniambia suluchusi bwana yako. Ukiona yuko chukua watoto, tafuta popote tupa huko. Wewe uendelee na maisha yako. Nikakaa chini hivi. Nikafikiria hiyo siku nikasema hata ningekuwa atisa. Wa kwa kekangu kethi ya sito ni ya Yesu Kristo kwa lomo nde uende na kungu atili ya mwe ya Yesu na taiwe ni uswe nginga iwatu nenge kwekala vini wakivi lakino tukwete story otondu hivi tuwe mutuo wito kilungu kitwa ukusi wakwa nanye nitwa faith wa mwole lilika na kana kilungu kiketeto kwaku ni kuondu osio wakua keki wa Motherland Bakers. Motherland Bakers ni mio kambo ni ilatwe na yo alama sika ni tawi makeki asiopio wametandi ni wachadi chaku meki dhasia kana event ya kunyedhi ya hii ya kufana na ini maku menuka matanete ni kwethi la utanuo ni kwekithi ya kana ni makuete keki tonyo tani ya ini maku na make uwa nesa kabisa kabisa na mudhenya wa omundi nitoatembea maeneo fulani. Yes, tuenda kukuna story na mudhoku mi umwe uangai lakini unfortunately kana fortunately ndesiki kamba. So today I tuire na Kiswahili na mwenye ito wa mudhenya wa umundi. Na batia kwa nangai winda nenge katumu nenge mwanyono abikie na kutukedia na kututabia uwende wa uu. Nekwithila nithi tengimu lilikanya kana ndumangai mawisilo saingi ni matumawa mundu wa dhengia ni hawa kubina ngai. So nenda tumu kwate mwenye ito tumanyani wa uu omiteva. Yes na tukwende ya nambe tubikie na kumanya mambo iko namna gani? Karibu sana Lavina. Asante sana. Yes, mambo? Yeah. Niaje. Niko fiti bana, mambo? Hata nimeshukuru kwa kuja kwako. Yes. Asante sana. Asante. Tuanze tu kwa kukujua majina, unatoka kaunti gani, tukisonga na mbele. Naitwa Lavina Msungu. Mhm. Natoka Western. Wow. Mimi ni mluya by nature. Eish. Okay, Unatokea Kakamega, ama ni wapi? Busia. Wow. Lavina tuko hapa utupe safari yako, maana I know you, na najua yale mapito umekuwa nayo. Lakini kuna mtu wako pale nje, labda kuna challenges kama zile uko nazo. Ajui aanze wapi, ajui afanye nini, ajui alilie nani, ajui. Una understand? So ningependa tu tupeleke katika safari yako. Utuambie labda ulisomea mahali fulani kukua kwako umekuwa maybe kama umeolewa kama uko na watoto nataka utupeleke hiyo safari yote. Okay. Mhm. Mimi nimezaliwa Busia. Yes. Nina wazazi wawili baba na mama. Na baba na mama wako. Hai. Yes. Sasa wamefariki. Nilikuwa nimeoleka. But mzee akaenda. It happened after nilipata mimba. Nikaenda kliniki vizuri, nikafika siku ya kujifungua, nikazaa St. Mary's kupitia theater. Nikajifungua, mtoto msichana, niko na matwins, Francis na Anastasia. Huyo msichana alilia sana. So nikakuwa na swali ya kuuliza daktari kwa nini amelia sana. Wakaniambia, huyu atakuwa tu mliaji, nini, nini. So tukabeba watoto, tukarudi kwa nyumba. Tukaendelea hivyo mzaa naona watoto hawakai, hawasimami, wamefika ile ya mtoto akuwa amekaa, hakai. Wamefika ile ya mtoto akuwa anatembea, hatembei. So kwa roho yangu mimi niliona alichoka na sisi lakini maybe hakutaka tujue. Siku moja akapark na akaenda. Kabla tufike katika safari ya mzee kupark kwenda wakati ulikuwa unaenda klinika, kuna daktari yote aligundua kwamba watoto wanaweza kuwa na shida? Kitu yenye niliambiwa twins, kuna mmoja mdogo, atahitaji oxygen.
na ni lazima nisalie hospitali kubwa. Mm-hmm. Na that time yenye nilienda kuzaa kulikuwa na mgomo wa madaktari. Mm-hmm. So vile aliniambia hospitali kubwa, nilienda Mama Lucy. Mm-hmm. That time tulikuwa tunaishi Kayole. Mm-hmm. Nilienda Mama Lucy, nikashindikana. Mm-hmm. Sikuweza kujifungua hapo. Wakaniambia leo kuna mgomo, niende Kinyata. Mm-hmm. Kinyata wakakataa. Mm-hmm. Nikaenda St. Mary's Langata. Mm-hmm. Lakini kliniki zote nilikuwa nafuatilia vizuri. Mm-hmm. Nilikuwa na meza hizo dawa za hitu uto tunakwana tuwa reds tuwenye peanani kwa na peanani za kliniki zote. Sasa sikuelewa kwa nini watoto walikuja tena baadaye. At some point unaweza kuwa ulifanya scan? Nilifanya scan ya kwanza. Mm-hmm. Ilionyesha mtoto mmoja kijana pekee. Mm-hmm. Haikuonyesha msichana. Mm-hmm. But time yenye nilikuwa naenda kuzaa. Mm-hmm. Walisema tumbo yangu vile inaonekana hawezi kuwa mtoto mmoja. Oh, kwa miezi tisa ulifikiria umebeba mtoto mmoja? Mtoto mmoja, hata nguo. Juu vile nilikuwa naenda kliniki, huyo daktari akinipima ananiambia mtoto atakuwa mrefu. Sasa unajua nilikuwa na expect huyo mtoto akuwe mrefu. Hata face wamevaa hizo nguo za watoto wamevaa wakifika like 9 months na nilikuwa nimenunua ya mtoto mdogo. Sasa ni expect wakiniambia atakuwa mkubwa, pia mimi nataka niwe nguo at least kulingana na hiyo urefu. Na hiyo urefu. Sikilizaji mtazamaji wangu, utaweza kusikia sauti ya watoto wa Lavina wakicheza nyuma ya kamera. Na kwa hivyo ukajasikia kelele kidogo, unaweza tuzia radhi, maana ni lazima tu tufanye hii interview na they are part of us. It is only that hatuwezi waleta kwa kamera. Na kwa hivyo usiwe na shaka ukisikia sauti huko nyuma nyuma, ujue majamaa wanacheza hapo nyuma yetu tu, tunawaangalia hivi, maana pia Lavina ana msaidizi, yeye ndiye anajichungia watoto wake, na kama mama lazima hakikisha kwamba watoto wake wako wazima kabisa kabisa. Back to you Lavina. Yes. Umepata watoto, umezaa, ukaambiwa mtoto mmoja vile anavolia atakuwa mtu tu akulialia bure. Mm. Na mkarudi nyumbani. Tukarudi nyumbani. Watoto wakawa tu wanaendelea kukua. Mm. Ni at what age uligundua kwamba watoto wako na shida? Sasa ikifika 9 months, mm-hmm. kichwa msichana bado ilikuwa ijashika vile ijashika leo. Mm-hmm. So nikaenda angeweza kusupport kichwa ama kichwa ilikuwa kubwa? Ilikuwa angeweza kusupport, ilikuwa inaanguka. Aha. Akikaa inaenda the other side, akikaa mm-hmm. inaenda the other side. Mm-hmm. So nikachukua mtoto nikaenda kwa hospitali. Mm-hmm. Ndeni nikawauliza mtoto mm-hmm. hajashika kichwa paka saa hii. Mm-hmm. Wakaniambia mtoto anahitaji therapy. Mhm. Nafaa nimpeleke kwa mazoezi, bone mm-hmm. zake zinaweza kuwa ziko weak. Mm-hmm. So nikaenda that time ile mm-hmm. nimekuambia nilikuwa naishi Kayole. Mm-hmm. Nikaenda Kayole Hospital, Kayole One Hospital. Mm-hmm. Nikaenda huko. Ile nilifika huko wakaniambia nichukue watoto niende Mama Lucy mm-hmm. wafanyiwe inaitwa nini scan uh-huh. ya bones uh-huh. wapigwe x-ray uh-huh. ya bones uh-huh. wakapigwa x-ray uh-huh. wote wawili uh-huh. nikarudisha huko Kayole One uh-huh. wakapigwa shindano za vitamin D uh-huh. wakaniandikia madawa za kununua uh-huh. tukakuja tukanunua kidogo, that time tulikuwa bado na mzee tukanunua kidogo like 2 months uh-huh. tukaachana naye uh-huh. juu vile tulikuwa uh-huh. hange manage kila kitu hivyo. Papa mm. zinahitaji nini. Mm. Tukanunua, tukaachana naye. Sasa hiyo wakati watoto wako kama how old? Watoto walikuwa 9 months. Uh-huh. 9 months. Ikifika 9 months ndio sasa ulioanza kuona kabisa kama mama. Kabisa watoto wako hako sawa. Juu hiyo time hata mama angelia ungesikia sauti. Utakasiana nao. Ungesikia juu kange converse hapo. Daniel alikuwa sawa, kumba alienda kitambo. Na hiyo time hata ungemwangalia behavior zake. Ungesense huyu mtoto yuko in good position. Yes. Mm. Wow. Mzee ndiye huyo sasa. Umeniambia mzee akapack na kaenda. Mm. Ulikuwa wapi anapo park na kwenda? Sasa tulikuwa tunaishi plot iko. Kuna plot iko hapa chini ya hii. Mhm. Kwa tunaishi hapo chini. Mhm. Sasa yeye alienda tu kazi kama kawaida. That time alikuwa anafanya kwa hoteli inaitwa 67. Mm-hmm. Hiyo hoteli imefungwa recently. Mhm. Akaniambia mimi nimeenda job, nikasema ni sawa. Mm. Jioni tukangoja. Mm. Kurudi. Mm-hmm. Nikajua maybe ni shida, maybe amepata job au iko kazi imeendelea vizuri. Mm-hmm. Nikangoja nipigie, hakupiga. Mm-hmm. Nikapiga mwenyewe na simu. Mm-hmm.
Nikakuwa worried kabisa, nikakuwa na stress, nikampigia simu, hakushika. Nikamwandikia message, hakureply. So ikabidi nimwandikie message nimwambie umeamua aje. Akaniambia mimi sitarudi na sitakuwa nakuja soon, usinitegemee. Ilikuwa hiyo moment nilianza kufikiria nilikuwa kama a mad person. Shaikuwa mwendazimu na imani. Ni mimi una kazi. Ah, watoto. Watoto wakapo wanahitaji kumeza dawa. Nilikuwa na lot of stress. Hakuna mwenye ningeambia, ilikuwa moment of painful. Yes. Na nikirivasi hata nipigie mama yangu na baba yangu, wataniambia walinionya, walitaka ni wachane na watoto ni muachie nirudi. The moment nikasema mama ni mama tu. Nikachukua simu ya mamangu haiko inaingia. Hebu nieleze. Mbona umesema wazazi walitaka uwache watoto? Okay, kuna, kuna kipindi tulikuwa tunasafa. Ile penye mko kwa marriage mtasafa. Mnasumbuana ama mnakosa. Yaani tunakosa ukisha mzazi sile atakupea. Tena baada mna sasa wakaona ni heri mimi nitoke. Utoke kwa ndoa, so, urudi kwao, so, uachanisha bwanako na watoto. Na watoto. Wow. My parents walikuja wote wawili, mama na baba. Na baba. Wakataka nitoke, niache mwanaume na watoto. But nilifeel ile pain kama mama, ni mimi nilibeba mimba. In fact, hata niliuliza baba yangu, nikamwambia, leo ni mimi sawa, lakini mimi ningekuwa mtoto wenu, ungeamua aje. Sawa kaona nimejijazia, nibaki vile nataka. Unataka. Sasa ni vile nilichukua simu. By then, watoto ulikuwa umegundua kwa na shida. Hiyo time yenyewe alikuja. Sikuwa nimegundua. So watoto walikuwa sawa. Ni ile tu wazazi wanataka uachanishe watoto. Ni wamwachie. Lakini sasa niliangalia. Naona hao watoto wakiwa wawili na huyo mtu ni mmoja. Niliona ile yani sympathy kama mama. Nikasema, watoto wangu mwangu, watoto wako acha nikae nao. Nikabaki na watoto wangu. Hata nikarudi nikamwambia si ati nimekuchagua, lakini nimechagua hao watoto. Wanahitaji baba na wanahitaji mama. So hiyo time, hiyo moment yenye ameniambia hata rudi, ilikuwa pain. Ilikuwa pain na nilikuwa nimeexpect ya kuwa alinipa nyumba. Kumbe hata hiyo nyumba hakuwa amenipa. Ilikuwa very pain. And then uyo mwenye tukua naishi kwa ploti yaka kaniambia, mjelipa nyumba mmekaka mtafute tu Muhammad. Nika hapo ni mimi. For today, bado na appreciating mwenye hii plot. Because kama angekuwa, sijui leo tungekuwa wapi, na sijui tungekuwa tunaishi wapi. Nina mshukuru Mungu. Juu, alinichukua kwa umoja, kaniambia kaa tu hapo, kaa bora watoto wakuwe sehemu, mimi nimekupea rufu. Chakula utapata kwa neema ya Mungu. Ilikuwa pain, nikapigia babangu. Nikamwambia alo, aki leo, sijui kama nitakula, sijui kama. Akaniuliza uko na bwana. That's the question my father asked me. Kaniambia suluchusi bwana ako, ukiona yuko, chukua watoto, tafuta popote, tupa huko, wewe uendele na maisha yako. Nikakaa chini hivyo. Nikafikiria hiyo siku nikasema hata ningekuwa ati sai. In fact nilimove kwa kanisa mingi sana. The following day nilienda kwa kanisa mingi sana, zile zenye nasikianga ati mtu anasema ati ni kanisa mbaya inaweza ufanye ukue tajiri. Niliacha tu watoto nikaenda. Unawaacha na nani? Peke yao. Nili expect nikienda huko juu amesema wanaweza itisha anything. I was very, yani nilikuwa kwa hali mbaya mwisho. Baada mtu akiniambia kill, mimi ningeua. Acha nikuambie ukweli. Angeniambia mtu angekuambia kupatie chochote unataka na huyu watoto wako. Watoto wako asiguze. Ningempatia option. Eh, juu nilikuwa ready, nimetarget mamangu, bradangu na babangu. Lavina. Those people ningewa kill. Lavina, inaumanga. Inauma. Acha nikuambie. Sometimes una feel pain. Huyo ni mama yangu. Nili expect nikikimbia anishike. Nili expect nikianguka akue karibu na mimi. Na yeye anajua uchungua mtoto. Mtoto kama mama. Na huyo ndio mwenye hata amenieka paki. Baba yangu ndio huyo.
unaona huyu mtu kweli anaweza pata pesa pale, huyo ndiye anakukataza. It was very painful. So nikaenda kwa kanisa ya Winners, nikadani kabla wa tujafika hapo. Off camera ulikuwa umeniambia pia ukafikia brother kwa kusaidie. Ukaendaje? Nilimpigia simu. In fact sikupiga na simu yangu. Nilijua nikipiga na yangu hata shika, atajua tu. Watu wenu tuseme Lavina wamekukataa ama what do you mean? Nakwambia in fact, yes, hata saa hii nikichukua simu nipige na nisitishe hata pesa mingi, just 100 bob. Yes. Hakuna mwenye anipea. Kwani umezaliwa mkiwa ngapi? Tuko wanne. Yes. Two boys, two girls. And where is your sister? Siblings wako wote, yani wote wamekukataa. Yani mimi niko vile niko. Ni wewe na watoto wako mimi na mimi. Nikikosa, I value my friends. Yes, more than my life, my family. Because friends utaenda umexplain leo useme mtoto huyu ana kitu ya kula. Kama ako nayo atakupea. My brother is a nurse. Wow. Ni mtu mwenye anapata pesa, si ati anaweza la. Mtu ana understand ile madawa watoto wanahitaji. Ni mtu mzuri yule mwenye akinunua kitu kwa nyumba post aweke kwa status, usome yeye anaendelea. Kati. So nilimpigia ilibidi ni play game na friend yangu at least juu nimefika mwisho, nimwambie tumepeleka mtoto osi, na tu tunaitishwa pesa na kuna. In fact alishika simu. Hiyo besti yangu alikuwa anajifanya yeye ni daktari. Anamwambia tunataka huyu mtoto vile pale amefikiwa, anataka pesa hii kwanza tufungue file, tufanye hivi na hivi. Ilifika mahali sasa ikakuwa tujaribu hiyo maybe wanaweza tupea kitu. Lakini hawakutupea. Kimezima. Kwa sawa mbele. Hawakutupea. Walinyamaza. Akamuongelea. Wanako alisema nini sasa that moment? Alimuuliza. Akizaa watoto hakuplan. Wow. Na kwani kama uliplan, nimeulisema hakuwa gonjwa. Sometimes unaweza fika mahali uombe hata familia maombi mbaya. Sometimes unaweza fika mahali uambie Mungu. Nilifika mahali nikaambia Mungu juu sina anywhere I can turn for. Just take my life with my kids at least tupumzike. At least tupumzike. Mtu tusiende tukiitisha huku na huku. Jua una otherwise that time sikuwa nimepewa hii nyumba. Sina otherwise niko stranded. The caretaker mwenye tulikuwa naye hataki kuelewa. Haelewi, ananiambia mimi hizi nyumba nilipewa na ninataka pesa. Hata yako kazi huwezi mlaumu. In fact nilitoka tu na watoto, sikuwa nimebeba anything. Nikakuja nikakaa kwa hii veranda ya huyu, na huyu mama mwenye hii plot ni mama. Alikuwa amekuja pia kuitisha marendi. Sasa nilipata nimekaa hapo, akaniuliza na unafanya nini hapa na watoto? Nikamwambia, nilianza kulia. Juu ilikuwa akanichukua, akaniambia kuna room hivi, sikuwa naishi hii nyumba, sikuwa naishi huko chini. Kaji bila aliona condition za watoto, akaniambia mtu akihama juu, nimekuruhusu uende juu. Akanipata hapo chini, akaniambia kuja, nikaingia naye kwa room. Akaniambia shida ni nini, sisi wote ni wanawake. Tuongee, nieleze. Nikamwambia saya hata si trust mtu. Kama mamangu mzazi amekukataa, siwezi trust mtu. Akaniingiza kwa room, akaniambia relax, cool. Jaribu kukul, nikakul. Akaniambia shida nini, kamueleza sina hata palipa kuishi sahi, na niko na watoto, na mzee wangu hayupo, na sijui nitafanya nini. Akaniambia nimeamua kukupea nyumba free of charge, unaweza enda ubebe vitu zako kama uko na vitu, ukuje uingie. Yes, at least roho yangu ilirudi, ukapata at least a roof ya kuficha watoto wako. Nikaita beste yangu, nikamwambia sasa nimepewa nyumba. Shida sasa ni vile tutabeba vitu. Akaniambia vitu nitakubebea. Akatoa pesa yake. Akanibebea vitu paka hapa kwa nyumba. Ilikuwa painful. Nilikaa, tulikuwa mwaso, kama yeye amepata ananipea, huyo besti yangu analeta at least ya kula. Nikakaa chini nikasema ni kama nimekuwa burden. Unaona? Unategemea hakuna pale unaweza toa, na uko na watoto, na watoto ndio hao.
Lavina, safari imekuwa namna gani? Manake sasa I understand watoto wako wako miaka saba. Yeah. Safari imekuwa namna gani? Safari imekuwa ngumu. Mm-hmm. Safari imekuwa very hard. Mm-hmm. Tatu niseme, unajua hawa watoto wanatumia madawa. Mm. Na kuna ule mwenye anameza dawa daily. Hiyo ikikosekana ni kuconverse tukimbia hospitali. Yaani unakaanga hivi na watoto, unafika mahali unauliza Mungu, siku kuitisha watoto, chukua waende kabisa na usiaini pea mtoto kwa maisha yangu tena. Juu unasikia ile pain, unaona wewe mtoto wewe hakuna kitu yenye unafanya. Lazima usunguke huko nje ukifulia watu. Lazima ukuje uhakikishe wamekula. Lazima uhakikishe wamepata madawa. So ukikosa hizo vitu, kwanza kama huyo msichana yeye kama hakuna chakula hizi. Akisha tu moto weke maji, atafurahi anaona wanapika. Lakini yeye hizi lalaweza kaa paka kesho kama anaona. Lavina, saa hii unaenda kufulia watu manguo kwao ndio uweze kupata pesa kidogo, ela kidogo ya kumlia watoto madawa, kununua kaunga. Una kwangu umeacha watoto na nana sija kupata na msaidizi wa nyumba. Mimi wacha nikuambie tu, sasa niliona hakuna dawa hizi. Mimi huwafungia. Oh my god. Na wacha hapa ndani nafunga na kufuli. Na ninaenda juu. Actually, before to continue, what is the condition of your children? Manake inaweza kuwa tunaongea na watu na wajui, tunaongelelea watoto wako na shida gani? Watoto wako na CP. Msichana, kichwa bado ijashika, ijakuwa stable, bado inayumba yumba. Ijashika kabisa. Kijana, msichana hiyo CP ilimkula juu. Na kijana ikamkula chini. So kijana ni ukimpata ameketi ametulia kwa mtu mzuri. By the way, is a very handsome boy. Nimempata nikafurahi. Miguu tu ndio inaonekana haina nguvu. Lavina, nimesikia ukiongea kuhusu marafiki wamekuwa wa baraka, na unapata kuna wakati unakuwa wakati wa mapito, watu wengi kutoroka. Lakini wewe sasa Mungu amekutengenezea hata mtu. Umesema si wa kabila leni. Si wa kabila langu. But ni mtu mwenye amekuwa mzuri. Juu nawashukuru wale wote wenye wamekuwa wazuri kwangu. Juu si rahisi ukiwa kwa challenge, hiyo ndio time yenye kila mtu anakimbia. But wale wenye uko nao wanakushikilia mkono, unafoshukuru. Lavina, nimekujua kupitia Mr. Martin Clavi. Through hii nini out this. Muli connectaji na Martin, na Martin aliwezaje kukugundua kwamba uko na watoto wako na hii challenge na wamekuwa msaada namna gani kwako? Martin, in fact mimi sikuwahi communicate na Martin. There was a friend mwenye alielezea Martin story yangu. Yes, si mimi. There was a friend mwenye alimuelezea story yangu. That friend alikuwa tu friend alikuwa ananiletea kama ni sukari amepata hata kilo moja ananiletea. So akasema, akakuja kaniambia kuna mtu nimecommunicate na yeye na ninaomba God willing atakuja. So Martin vile alikuja akachukua story yangu. Wakaanza kunipea at least. Wakipata madawa wananiitia. Wakipata chakula wananiitia. So hivyo ndio tulikuja kujuana na Martin. Na so umejua Martin through a friend. Through a friend. Mimi mwenyewe sikuwa nimemuona wala kupata namba yake. It's just a friend mwenye aliona condition yangu ni akatafuta Martin. Mimi hata sijui vile alipatana na Martin. That's why nimekuelezea friend, wamekuwa kama familia yangu. Dan wale wenye waliniza, dan wale wenye niliamini, wanaweza kuwa familia yangu. Lavina, mara yako ya mwisho kuongea na mamako ni kama lini? Mama yangu mwanzo niliongea na yeye after wakina Martin wamekuja kuview my story. And then there was kulikuwa na wanawake wawili wenye walikuwa kwa hiyo group ya kina Martin. Wakani encourage wakasema nimpigie simu nione kama atashika. Kweli nilichukua simu nikaweka credit. Nikapiga. Aliniuliza uko mzima? Nikasema yeye niko mzima. Yaani mama hata ana ile uchungu ya kukuuliza. Na watoto. Unakaa aje?
Nikam sweet talk. Akakuja. If I'm lying, my friend can be witness. Kwanza alikuwa analala kwa rafiki huyo wangu. Hapo analala hapa kwangu. Mhm. Rafiki yako anaitwa nani? Anaitwa Sandra. Yes. Alikuwa analala huko. Lakini alikaa huko bila hata kubeba mtoto wangu mpaka dakika ya kwenda. My little mother. Wow. I'm not lying. Huyo rafiki yangu alikuwa anakaa kwake kwa nyumba. Nina ula nangangana, anatafuta wanakula, mimi nikipata na waongezea wanakula. Lakini hakukuja akalala hapa kwangu. My real mother. And I'm telling you for sure. My real mother, nilimsweet talk. Akaniambia, nitakuja nikipata fare. Sasa ulimuambia aje ulimsweet talk? Nilimuambia. Hata watoto wangu ni kama wako karibu kukufa. Yeah. Juu, nilikuwa nataka kuona kama akona ile heart anaweza kuja. Ndede akanipigia simu akaniambia niko Mlolongo State. Wazazi wako wako wapi? Kwani wako around? Ah, nitoka ushago. Akaniambia ako niko Mlolongo State. In fact nikapigia huyo rafiki yangu nikamwambia, wacha kwanza tupimbe hewa kama uko Mlolongo. Ndeni tukaanza. Nilimwacha kaka hapo 1 hour. Nione kama kweli ya kumlolonga wa ananipi. Anakupima. Nikaenda, nikamkuta tu amekaa hapo. Sasa amepigia pigia watu, anaona mimi sishiki simu. Nilienda nikamchukua kwa uzuri. Nikamleta hapa, kaniambia yeye sijui mila zake zinasema hawezi lala hapa, sijui nini. Mila tena. Kwa roho mzuri, nikasema niko na best yangu. Taenda lale huko, nikambeba. In fact, hiyo si Kenya alienda kwa best yangu. Hakuwahi rudi. Hakuwa ijua watoto waka hapa ndani. Nilikuwa naamka asubuhi mimi ndio naenda. Akuulizi watoto. Aniulizi, ni kama mimi sina watoto. Unaelewa? Ni kama anaona hao hata wana anything wanaweza add kwa maisha yake. Ni kama anaona hao watoto hakuna kitu yenye wanaweza msaidia. So nilisema na nilikuwa tu na furaha. Sikutaka kumuonyesha. Unajua ndani nimekasirika. Ndani nimekasirika mpaka hata nilikuwa naambia best yangu, ningepewa tu chance kwa hii nyumba mimi na yeye peke yake, wangempatakiwa maiti. Sasa nilikuwa tu ananicontrol na ananiambia acha na tu naye. Wacheza tu kama usimuone. Huyo mwenye amekuja amuna anasema mahitaji yake, anasema mimi na feel kukula. Ajui hii nyumba hata nilipewa. Anasema mimi na feel kukula kanyama fry. Mimi na feel kukunywa chai mzuri. And I'm telling you for sure. Lavina. Kwa very painful. Yes. Just, huyo ni mama yako mwenye anakuona. Wow. Uko na watoto hawajatembea. That time walikuwa miaka 6. Watoto amewaona wakiwa na miezi 7. Hiyo time yenyewe alikuwa amekuja kunichukua. Na akakuja tena wakiwa na miaka 6. Wow. Na hata baada ya ajali. Ajali. Yeye anasikia kula kanyama fry. Yaani alikuwa anaongea vitu zingine mpaka hata rafiki yangu ananiuliza kama ni my real mother ama ni jirani umechukua katuambia ni mamako. Sometimes. Mpaka akaanza kumhoji. Na huyu Lavina ni mtoto wako hili? Akasema, mtoto wangu mwenye nilibeba kwa hii tumbo yangu. Na kuna mahali alikukosea? Pana unajua mtoto ukimkataza, tulimwambia kwetu hakuna viwete. Just that's your mother. Sasa yeye anapigia best yangu. Ni best yangu alitaka kulani mahindi yake. Huyo unaweza fanya nini? Huyo ni mamako. Jiweke kwa kiatu yangu. Nimchekeshe, nimfurahishe. Nakwambia hiyo siku hata ningekuwa ndio unaona na mtu anakasirika, mimi ningepata bunduki. Ningewamaliza wote. And I'm telling you for sure. Ningewamaliza tu waenda hapa kwa mchanga. Wow. Ile kuna uchungu mwingine mtu unapitianga. Hauwezi explain. Unafika mahali unasema kwa nini nilizaliwa? Kwa nini niliza? You start regretting. Wow. Mtazamaji wangu, tunasonga mbele na Lavina. Na ukisikia moyo wake umejawa na machungu, manake amekuwa na mapito mengi kabisa. Na aliyodhania ndio anafaa kumsaidia ndio amemweka pembeni, amemweka kando. Ukisikiza story yake na mamake, ni onyo kwa wazazi. Regardless of the situation of your daughter, your son, embrace your children. Hawa watoto ulipatiwa na Mungu. Lavina hakujitakia kuzaa watoto ambao wako na ile challenge wako nayo. Lakini mzazi kufika mahali na kusema ati kwa wazazi akupatikanange ama akuzaliwe viwete,
Nadhani hiyo ni funzo kwa wazazi wengine pale nje. Mtoto akiwa na changamoto usitumie hiyo kama jambo la kumdhalilisha. Yes, kwani Faith alifanya recording ukiwa na kelele? Hapana. Wagu wetu wako pale, tunawatazama, tunawacheki. Maana pia ni responsibility yetu kuhakikisha wako sawa kabisa. Back to you, Lavina. Yes. Umetembea na Martin, umetembea na huyo rafiki yako umemwita nani eti? Sandra. Sandra, wamekuwa baraka kwako. Ni kitu gani ambacho kama mwanadamu umeweza kulearn kutokana na huyo rafiki? Kitu ya kwanza nimelearn kuna time wale wenye uko nao damu nitoke wanaweza kuacha. Kwa hivyo msemo wa damu ni nzito kuliko maji kwako ni kama utumiki vizuri au uingii vizuri? Haionekani kabisa. Maana damu yako ilikukata. Wale wenye dadangu kama bradangu. Wale mwisho baadaye kuongea na ndugu yako ni lini naye? Sasa unajua vile alikuja akaanza every time tukimpigia anasema yeye ana pesa na nini. Nikaachana tu naye. Na dadako? Dadangu sasa ndio. Yaani wacha tu nikuambie nimeirili life. Nimebaki mimi na mimi na mimi. Kitu ya mwisho mimi niliwaambia hata nikikufa sai, hata msipokuja hata kama watu wote watakosekana nitachimba kaburi na nijisike. Na nikanyamaza hiyo. So completely uongeangi na watu wenu wa kupigii simu. Hawajulii watoto wali. Hakuna mwenye mimi niko na simu. Lakini hiyo simu labda mtu mwenye amekuita kufua au Martin anipigie au Sandra anipigie. Hiyo ndio simu yenye mimi umoa so kureceive. Anaweza niuliza uko wapi? Uko wapi kuja tufanye kitu fulani hapa? Hivyo au mtu akwambia kuna kazi utakuja kunifanyia? So mimi mambo ya brother au ndio brother zangu. Wale wenye wanasherekea na wao kwa shida kwa furaha au ndio brothers na sister. Lakini wale wenye anajitenga time yenyu na wataka hawezi kuwa sister yangu. Hawezi kuwa brother yangu. Yes, tumezaliwa na yeye tumbo litoke. Lakini kama aonyeshi hiyo upendo ni heri mimi nikate. Wacha nisikie. Akisikia nimekufa na anataka kunizika, nimempea right kuja nizike. Nikisikia amekufa na nitaenda nimzike na roho moja. Tukakutane huko mbinguni tujajiane huko. Lakini yangu nilishikwa na ile pain mpaka bitterness. Hata nikikaribia na mtu wa kwetu naona tu ni kama kama niko tu. Wow. Tazamaji wangu, nadhani unaendelea kujengwa na history ya Lavina, na kama uko pale nyumbani na unaweza kuwa na msaada wowote, tafadhali. Mara mingi watu wanatumia vibaya hizi numbers. Unaweza chukua namba ya mwenye ako nahitaji na useme wewe unasaidia watu kama hao. Wewe usiambiwe na mtu kuna mtu anasaidianga Lavina. Apart from mtu kama Martin Kilavi, ukiwa na msaada wako upatie. Hata usiipitishie kwangu. Unaweza nitafuta nikulete kwake, lakini si ati msaada mwingine wote. Msaada wowote ukiwa nao, ukipendezwa, ni kwa hiari tu unaweza saidia Lavina. Ako na watoto wawili na wote wako na CP. Na especially the girl kako a bit affected more than the boy, because the man can sit down, the man can anaweza salimia mtu, lakini msichana unaona kabisa ni watoto wako na 7 years. Uko pale tu, uko na msaada wowote. Sisi hatukuambia atifanye hivi fanya lile. Ukiguzwa tu na mbingu. Lavina, peana nambari yako, alafu bado editor wetu ataweza kuiweka pale kwa kioo ili mtu akikutaka bado aweze kuwa anaweza pata ile nambari yako na kukufikia na kukuongelesha. Namba ni 07 11 87 79 98. Rudia tena, 07 11 87 79 98. Lavina, kuna mzazi mahali ako na mtoto ama ako na watoto wako na challenges ama wako na challenge kama yenye umepitia na watoto wako, unaweza mwambia nini?
naweza ku advise mama au baba kwa na hao watoto. Hao watoto ni baraka. Amen. Sometimes Mungu anatujaribu aone kiwango wetu imefika wapi. Wow. Ukiwa na hao watoto utapata tu uzima. Mimi nimekuwa nao kama mfano, sigonjekangi. Wow. Utaona mimi, wewe hawa naweza gonjeka lakini mimi Mungu niweka ananipeanga uhai kila wakati. Na every time hao watu wanakuja, hao relative wanafanywa na lose hope, lose. Because ya watoto. Vile nimekuelezea wangu watafanya siku moja nisimame nitoe ushuhuda. Na ninaombea wazazi wangu maisha marefu waone chenye Mungu amepangia watu. Amen. So usiruhusu. Tengeneza mtoto wako. Make sure hata kama hakuna kitu ya kula, pika maji akunywe. Na uamini. There is God. There is God. Hata kuacha. Hata simama. Sikukuwa na mali pa kuishi. But nilipata hii nyumba kwa ajili ya watoto. Free. Ningekuwa peke yangu, hakuna mwenye angenipea. Wangesema, wewe unaweza. Lakini kwa ajili ya watoto nilipata. Kwa ajili ya watoto, Martin aliweza kukuja. Kwa ajili ya watoto, Sandra alisongea. Na kwa ajili ya watoto, hata yeye amesongea. Amen. Kuwa na imani. Kuwa na imani Mungu wako na sababu na kila Amen. Kitu. Amini anaweza. Ombea tu mtoto. Wewe achilia kila kitu kwa mikono yake. Ata provide. Maisha itakuwa sawa. Wow. Hiyo hata hakuna kitu ya kuongezea ama ya kutoa. Hapo ndipo tunafika mwisho wa mtazamaji wangu kwa siku ya leo. Na kwa hivyo kama kawa, kama dawa. Till next time, same time. Different place by God's grace ninasema